Hi girls, so hi auntie, this is Nayeli and her cousin. Yes, chum chum mama, chum chum baby. Again baby. Chum chum baby. Chum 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 tata. Auntie, nikwambia mtoto imeshinda. Anafanya. Aje tena. Mama. Ati mtakata keki. Mtakata keki. Leo unaona ati ni keki na Nayeli. Na tamara ina kamara. Na kanyingi, si ndio? Kai. Oh, usimu nini? Oh, usimvute. Ah, yeah.